so loved the world that he gave his only one son that he had, so that whosoever believes in him will what? Will not perish. So there is a deeper meaning. Giving the son, it is not end of the game. Giving the son is only opening your eyes to be able to study, to know why will God give a son. Bwana Yesu asifiwe sana. Why will God give somebody to come and die? Was Jesus a man? Was Jesus God? Because at some time I listen to people when they are praying, ninaona hata katika maombi yetu we have some sort of confusion. Bwana Yesu asifiwe sana. We get some sort of what? Confusion. Because utaona mtu anaomba, and this is, I've been trying to argue with myself. Is it really? Kwa sababu mimi hiyo sikufundishwa, ni kujiuliza na jiulizanga. Kwa maana utakuwa katika jina la Yesu tunaomba Mungu utusaidie, utubariki. Ninaomba Yesu tuongoze. Yesu tubariki. Katika jina la Yesu tubariki. Yesu tu. Sasa unashindwa. Mwanzo ulianza na si Yesu. Tunaomba Yesu atuongoze. Yesu atubariki. Yesu atushindanie. Alafu ukiendelea unakuta katika jina la Yesu tunaomba Yesu utubariki. Sasa who are you? Ulikuwa naabudu nani? Ulikuwa namuomba nani? Hello. Let's have a discussion. Ulikuwa namwabudu nani? Baba Yesu tunakushukuru. Baba Yesu tuongoze. Baba Yesu tushindanie. Tunashinda katika jina la Yesu. What, does it make sense? Does it make sense? Because once you are talking to that, inaitangwa Kiingereza kizuri. It is ile kuongea one on one. You're speaking to that person. Then all of a sudden you change, you speak from that person akiwa outside you. It's a direct conversation. I'm conversing to you. Tunaongea na wewe. All of a sudden in the same sentence inaanza kuongea wewe ukiwa nje, not now you. Does it make sense? Because you must differentiate, and this is what I want you to differentiate because of leadership. There is God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Be able to understand under which God you are now. This ministry, tunaifanya kazi na which God? Is it God the Son who is leading? Is it God the Father who is leading? Or is it God the Holy Spirit? His preaching 100% is guided by the Holy Spirit. Maombi yake yote, Holy Spirit the control. Maombi yake yote, Holy Spirit. The mentioning, what you hear the apostle, the pastor, the man in lead, whatever he mentions, because this is guided. The teachings are guided. Utakuta mhubiri kila wakati ana uzoefu wa kumwalika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuongoza. Roho Mtakatifu ameniongoza. Nilipokuwa nikienda Roho Mtakatifu akaniongeleza. Nilipokuwa nikifanya Roho Mtakatifu akafanya. Nilikuwa nikifanya Roho Mtakatifu akafanya. Unajua huyo ako chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu. God the Holy Spirit. Because everything he does under the control of the Holy Spirit. Na kuna mwingine anasema nilipofika mahali Yesu akanizungumzia, akaniongoza, nikamuona Yesu. Yesu akanibariki. Yesu akanifungulia. Yesu akafanya nini? Utakuta huyo mtu hataji Mungu Baba, hataji Roho Mtakatifu. Ana mwongozo wake katika huduma, ana mwongozo wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana mwongozo wa nani? Wa Yesu. Naye kuna mtu akati maombi yake, mahubiri yake, utamkuta yote anasema Mungu Baba. Baba tunakuomba ukaweze kutuongoza. You are Jehovah Nisi. You are Jehovah Jireh. Maana wewe ni Elohim. Unakuta usifu yake anamsifu Baba. God the Father. Unakuta huyo mtu ana operate under the umbrellaship of God the Father. We are called 3 different ways. There are those who are called to serve under the God the Father, God the Holy Spirit, God the Son. Na ndio kutanga ukiangalia kama saa kwa hawa kina Wakatolika utakuta sisters, they are married to who? To Jesus, and they do a wedding with Jesus.
They do a wedding. Kule nilikuwa Malaga, nilikuta that day nilikuta one of the sisters Stella alikuwa naolewa. Na ni mama kama huyu na baba kama huyu, wanashika sister, tuseme ni sister, wanashika sister, wanamhand over kwenye madhabahu pale, alafu anakaa yeye ndiye amevaa net, yeye anakaa hapa presumably, na Yesu anakuwa hapa na anavalishwa pete. From then ukiongea na Stella na niambianga Yesu alikuja akanitokelezea, Yesu alikuja akaniambia, Yesu alikuja akanituma, Yesu alikuja akafanya, Yesu alikuja kanini, because that is predominantly huyo ni under the control of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. That is what I want you to understand the difference, so that wakati tunaomba tujue vinye unaomba aje, because if you are praying from the God the Father, that is now when you can come. Uwezi kuomba God the Father, God the Son, Jesus Christ unamuomba, unasema tusaidie, tubariki, tufanye Yesu, tufanye, alafu in the middle katika jina la Yesu umemtaja Yesu mpaka mwisho, lakini katika nani, jina la Yesu, unakuta umepoteza meaning. You need to know how to pray. Bwana Yesu asifiwe sana. You need how to invite the Holy Spirit, because Holy Spirit is invited. Unaalika. Na the only way you can invite the Holy Spirit aingie, worshiping. When you have a very powerful worship, and that is why mostly worshipers are beaten. Worshipers wanavurugwa. Worshipers wanaangushwa. Worshipers wanapigwa vita sana. Kwa nini? Kwa sababu when you invite the Holy Spirit that was left to us to be our helper, then when the church does not have a helper, the church does not grow, does not become strong. Because we don't have the ground for inviting the Holy Spirit to come. The Holy Spirit is invited. You persuade the Holy Spirit to come. When David was dealing with God, he was dealing with the Father. If you read all the Psalms of David, he is glorifying the Father. But if you come to Paul, Paul does not glorify the Father, but the Son. He is speaking about the Son. He is teaching about the Son. He is doing everything about what? But if you look at some of the disciples, they are preaching more of the Holy Spirit. They are teaching more on the what? How to rely on the Holy Spirit. Lakini ukienda kwa hawa fathers, una address nani sana? The Father. You go straight to the Father. Lakini the sisters, they do a lot through the Son. But you will find others, they are dealing it through the Spirit, the Holy Spirit. So you need to understand what is your calling. For you to be able to understand how to pray, you need to understand what is your calling. Because there are those who are called under the ministry of the Father. And there are those who are called under the ministry of the Holy Spirit. And there are those who are called under the ministry of Jesus Christ. So once you understand, then you will be able to connect through the ministry called to the Father. Maana unakutanga watu yake yalikuwa vizuri, lakini all of a sudden amegeuza maombi ni kama sasa ameanza kuripoti. Hallelujah. Lakini ilikuwa direct, alikuwa amepenya, alikuwa amepata maupenyo. Anasema katika jina la Yesu, wewe Yesu tunakuabudu, tunakushukuru, hakuna mwingine. Alafu unakuta ameshift, ameanza kuripoti. A prayer is direct. It's a conversation between you and whom you are speaking to. A prayer, you speak to Jesus. You tell Jesus. You thank Jesus. You uplift the name of Jesus. You lift up God. You mention God. And then when you are mentioning God, you mention God with all the names. Kuna Jehovah Jireh, Jehovah Nisi, Jehovah Elohim, Jehovah El Shaddai, Jehovah Shalom. Yani you glorify. How do we pray to God? You don't just enter. You don't enter. Ati Baba, ninakuomba angalia hii shamba yangu sasa, mvua imekuja, tunahitaji mbegu, ukatupatie mbegu. Hapana. That is not how to pray. Jesus taught us how to pray. Our Father
who art in heaven. Hallowed be thy kingdom come. Amesema, our Father who is at heaven. You recognize the presence where he is. First, you start by recognizing where he sits. Then, hallowed be thy name. Your name be glorified. You start by advancing your prayer by understanding where God sits. Number 2, you lift up his name. You worship his name. Hallowed be thy name. You worship God first. You don't enter into prayer by demands. You just worship God. Let's say, number, Baba katika jina la Yesu Kristo. Yes, it's okay. Our Father in heaven, I thank you. I give you glory. I honor you. You are the Lord of the lords. You are the King of the kings. You are the Master of the masters. You are the Father of everything. You are the creator of the heavens, the creator of the earth, the creator of the mountains, the creator of the trees. Everything belongs to you. We worship you, Father. You lift up the name. You take 30 minutes praising him. 30 minutes. Sio kwenye Baba nakuomba angalia school fees. Hatujapata school fees, nimefukuza. Why God? Why me? Those are inaitwa lamentation. God does not listen to lamentation. For God to come to you today, worship him through the prayer. Don't even ask. Don't even mention your problem. That is when you are going straight to your Father. Worship him. Name him. Muite yale majina yake unajua yote. God has different name. If you go to the forest, God becomes the vineyard. When you go to the water, God becomes. When you go to the rock, God becomes. Yes. God changes. He will change. Ukienda kwa forest, he is not a rock. He is a mzabibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitoka kwa miti, kwa kichaka, uruke ndani ya maji, hutamuita mzabibu, utamuita nini? Maji ya nini? Ya uzima. He changes. So you mention him according to the transformation, the transitions of his life. And when you worship him, because ndio kwa maana kuko na makerubi na masarufi na nini na mamilioni ya malaika wamesujudu mbele zake, wanaimba mpaka sasa wakimwasema nini? Unastahili kuabudiwa, unastahili. Gai ore mutheru, gai ore mutheru, ore mutheru. Hede ciothe, they don't even lift their eyes to see because they cannot afford. Wameinama tu wamesujudu. Tunasujudu, wanasujudu. That is how the essence of reaching to your Father. You don't get immediately, Baba ukamubariki apostle, Baba ukamuinue apostle, Baba ukamubadilishie maisha. No, likumbuke kanisa letu. Kumbuka kurusedi tunaenda. Tukifika huko tukute umetuitia watu. Tukifika huko tukute jukwaa imejifunga. Tukute huko tukute Saudi najisema. Hapana. It does not work that way. You just worship God. That is what Jesus taught us. Worship this God. Hallowed be thy name. Then once you worship, unamuita majina yote mazuri. Wewe ni nini? Ni mzabibu. Ni maji ya uhai. You are the rock. You are Jehovah Elohim. You are Jehovah Nisi, bendera yetu. You are Jehovah Shalom, amani yetu. You are Jehovah El Shaddai. You are the master. We glorify. I glorify your name. I surrender to you. You take control over me. Take control over everything. I am standing where you told me to stand. I am standing on a rock, not a sinking sand, because you are the rock. I am standing on the perfect platform because you are the platform. When you worship God, he does not send the angels. Mostly, God deals with us through the angels. When you worship him, anaambiaga ejo, acha ni mimi niteremke nimusikilize. Mimi personally. Yeye hakuja. And that is when you are dealing with God the Father, the most biggest advantage that the Father comes.
And when the Father comes, ukiona those that worship God truly, like Abraham, wakati alikuwa Mount Moriah, who came? God personally came. And when God appears to you, that is when you have the appearance of God in your life. When God appears to you, he does not come alone. He comes with a promise. Every appearance of God in your life, and you only need once peke yake. Solomon had a one encounter of God, and the life was changed. Abraham had that encounter ya Mount Moriah. That one encounter, God had to swear. I swear. Imagine God swearing. I swear this will happen. That your enemies will be subdued. Your generation and the generations will never be defeated by their enemy. That you will increase like the sand of the sea. Like just, can you be able to count the stars? That one encounter, that is what you need. When you invoke the Father to come, when you ask the Father, come now, and you cannot command the Father to come, you worship the Father, he will come. The Father is the most weakest of all. When it comes, if you worship him, he is very weak. Very weak. He comes uncontrollably. He will come and hold you uncontrollably. He will come and give you everything that you need uncontrollably. You will never again cry. Abraham generation, that is why we all pray for the Abrahamic blessings until today. That is why dunia mzima Israel inakaua watu, inakanyaga watu, na hakuna watu wanawauliza. Because everybody want to tap the Abrahamic blessing. That is the Abrahamic blessing. Ndio imekuja na Isaac, ndio imekuja na nani? Na Jacob, ndio imekuja na nani? All that genealogy mpaka kwenye Jesus. Because it is Abrahamic. Why? Because he had an encounter with God. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. So, how do you bring the encounter? This encounter with God is by worshiping. You don't ask. When you are going to the Father, we don't demand anything. We don't ask for anything. We surrender our lives. We surrender. Just surrender. When you are going to the Father, don't ask for anything. Just lift him up. Just tell God, you are the King. There is no any other God like you. Here on earth and there in the heavens, there is no any other God. You are wonderful. You are the Master. You are the Master of entire masters. You are the King of all kings. You are the Lord of all lords. You created the mountains. The rivers, you created them. The trees, you created them. Birds are worshiping you. The animals and the birds and the reptiles, those under the water are worshiping you. Those flying are worshiping you. Those are on the sea are worshiping you. On the ground they are worshiping you, Father. I join my hands with them to worship you. I worship you, Father. I join the hands with the angels to glorify your name, to lift up your name. You are the first. Hallowed be thy name. You are Adonai. Just that. Do it for 1 hour. Complete 1 hour. Without, and then walk. Go away. Walk. Don't even bother. Just don't tell him that my nyumba imefugwa. Hapana. I don't have money to pay for my school fees. I don't have this to do this. He will not listen to you. Just give that worship. When you repent, you seek cleansing, total cleansing, God is able to look at you. God does not look at anybody that has a sin. Kama umefanya dhambi, God is not looking at you. So hivyo wacha kuleta matatizo yako mingi hapa because uko na dhambi mwanzo. Kwa hivyo hata ukikuja hapa, you will not be recognized. Why was Jesus crucified? Jesus was crucified because alienda akaokota all the sins of the people. Beba akaenda kwa baba. Kufika kwa baba, baba aliposikia uvundo, ni nini kinanuka, baba turn this way. Angalia kwingine. Majabasi wakachukua mtoto wakaenda wakaekelea kwa msalaba. Wakati damu yake ilipigwa msumari ikamwagika, ikakuwa nini? Ikakuwa sadaka, atonement. Ilipomwagika ikasafisha ile uchafu alikuwa amebeba. Ndio baba yake akageuka, akakuja akamnasua. Therefore God
akamtazama kwa mtazamo mtu aliyesafishika, aliyetakazwa. Bwana Yesu asifiwe sana. So when you are approaching your Father, you start by repenting, so that when you will go to sit worship him, you will worship him when you are clean. You cannot worship him when you are not clean, because he will not listen to you. You will be wasting your time. So it is very important to seek for the forgiveness of the sins that you know and the sins that you don't know. For 2 hours, for 3 hours, and even for 4 hours. Just concentrate much of your prayers on forgiveness, on seeking the forgiveness. And then you come. Once you find that now I am clean, that's the time you can dare hold a microphone to praise God. Before you start any move of your life, seek to bring God akue. That is why Moses alimwambia Mungu, I am not going until you start going with me. Why? He had to make sure yeye mwenyewe ni msafi ndio Mungu akaribie yeye. The essence of seeking and moving closer to God and having the presence of God in you, you must first be clean. Ndio Mungu atokelezea Solomon alikuwa amechinja ng'ombe 1,000. He worshipped God. Akatubu kwa kuchinja. Ndio the presence ya Mungu ikakuja. You can never be able to attract the presence of God. Ati unakuja hapa wewe ni praise and worship, unakuja unakamata microphone, umetoka tu kwa matakataka zako na unakuja unashika microphone kwa sababu hakuna waibaji. No. Cleanse yourself first. You just don't approach God. Once you have done the repentance prayers, you move to number 2. You start worshiping, because now you are acceptable. You can get into the dens of worshiping. You can get into the places where you can seek God. You can get into the places where you can meet God, because God is happy with you. Now when you are worshiping, that is the time you put your grievances. Hallelujah. You put your grievances in the middle of the worship. Chukua 137. Any psalm. Just pick at 137. Inasema hivi. By the waters of Babylon, there we sat down and wept. When we remembered Zion, on the willows there we hung up our lyres. For there our captors required of us as songs. And our tormentors made sing us on the songs of Zion. How shall we sing the Lord's song in the fallen land? If I forget you, O Jerusalem, let my right hand forget its skill. Let my tongue stick to the roof and my mouth of my mouth. If I do not remember you, if I do not set Jerusalem above my highest joy. Can you interpret that? That let my tongue stick where? The roof of my tongue. It praise. This man indirectly is praising God because of not where they are, because of Jerusalem. Hallelujah. Because he's praising God because of the way to bring God on board on whatever you are doing. You praise him, for he is good. You know, when Solomon was praying to God, asking God, praising God because of what he had done, he was literally asking God, give me wisdom. And he knew when you have the wisdom, you have everything and anything that you need on earth. It's a cunning way of communicating to God. Give ear, O shepherd of Israel, you who lead Joseph like a flock, you who are enthroned upon the cherubim and shine forth. Before Ephraim and Benjamin and Manasseh, stir up your mighty and come to save us. You see now, he's talking of, give ear, O shepherd of Israel. Yani, anamuinua. You who lead Joseph like a flock, anamuinua. Before you who are enthroned upon the cherubim and shine forth, amemuinua. He is still lifting this God.
Lakini anamuinua kwa nini? Kwa sababu ya masikio. Hiyo maneno yote ametoa mzuri kwa sababu anataka sikio ya nani? Ya Mungu. Give ear, O shepherd of Israel, you who lead Joseph like a flock, you who are enthroned upon the cherubim, shine forth before Ephraim and Benjamin and Manasseh. Sasa unaenda kuangalia ni nini Benjamin, Ephraim walifanya hii Mungu wenye, what happened to them, then you see what happened to them that made God to be so happy with them. That is now this man is asking. And in anasema stir up your might and come save us. Amemsifu, amemwambia inua nguvu yako. Baba, wewe mwenye nguvu, wewe unashindaga maadui, wewe unafanyaga maneno mazuri yanafanyika. Inua nguvu yako Baba, inua nguvu tuokoe, inua nguvu. Yani unaambia mtu sasa, wewe Baba tutigehoro kiodaga wewe unashindaga, sisi hatuwezi. In nutshell, ujamaa amejiondoa, ameachia Mungu game. Bwana Yesu asifiwe sana. Amemuinua Mungu, amesifika, Mungu ameinuka kwa kiti yake, anataka kuja kuangalia ni kwa nini jamaa ananiinua. Akifika huko jamaa anakuta anaondoka na bia. Sasa angalia hawa anatupiga. Sasa Mungu hawezi kurudi, atasikia aibu, atapigana na maadui yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Atapigana na maadui, hawezi rudi, atangangana na maadui mpaka wamalize. In verse 4:3 inasema, restore us, O God, let your face shine that we may be saved. You see, restore us. But anasema ni let your face shine. Let utukufu wako uonekane. Ndio tushinde hizi vita. Kwa hiyo ameondokea vita. Hawezi rudi. Hawezi, atahakikisha amemaliza. Mtu huyu amenisifu vizuri, huyu mtu mwenye ameniado vizuri, huyu mtu mwenye ameniita El Shaddai, huyu mtu ameniita Shalom, huyu mtu amesema mimi ni Nisi, huyu mtu ameniita maneno mazuri, huyu mtu nitamwachaje? He is my friend. God looks at that, and that is why God looked at the heart of David. Na akasema this man after my heart. David, hakuna mtu mchafu kama David. Is dirtiest of all. Kumbuka wakati alienda kutafuta demu. Alikuwa anaitwa nani huyo demu? Mika. Akaenda akatokosa Mika. Alipotokosa Mika akamwambia twende tukaongee na wasasi. Wakaenda kwa wasasi, kafika huko kabiwa. Sababu hawakuwa wanataka David aoe Mika. Wakamwambia waenda utuletee sehemu nyeti za wanaume 100. It was an impossible mission. But because God was in his side, this man was a friend of God. God was ready to forfeit 100 people because of this man. Jamaa alipoambiwa hivyo, alisema ni hiyo tu mnataka? Kuna kitu kingine mnataka? Wakafikiria huyu jamaa hataweza. Alikuja na mia ngapi? Alikuja na 200 akaekelea ndio hizo hapo. But still God calls him. Sasa niambie sasa wadoige sasa aende hapa. Akate moja tu. Sini ritual. Sehemu nyeti zilipatikana. That was a ritual. But this man said, this God said, huyu ni mtu after my heart. God is ready to forfeit anything because of you who loves him. Because of you who lifts him. Because of you sings for him. Because of you who worship this God. He will forfeit anything, anywhere, at whatever time. And it will work. Because of his kingdom. Because he has already committed to you. And this God can only commit to you because of how you glorified him. How you lifted him. How you worshipped him. He comes in. Hallelujah. Uliona Daudi baada ya kusipatikana na mabibi za wenyewe alikuja kushughulikiwa baadaye. Na si yeye aligogwa, ni mtoto aligogwa. Mtoto ndiye alifanya nini? Aligogwa. Hello. Si yeye. Mungu anaheshima na marafiki zake. Hebu jaribu siku moja kuwa rafiki wa Mungu. Mami, jaribu tu kuwa rafiki wa Mungu. Make him a friend. Worship him. Worship tu vizuri, worship. He becomes your friend. I'm telling you, they will be seeing your mistake, he will not be seeing it. God, all these mother, imagine sasa mtu kama Daudi analala na bibi ya mtu. Na bado Mungu anasema this is man after. Si kanisa kama ni mimi, si ni kanisa inafugwa. But God, he maintains the friendship. He will only beat you up huko kwa kona.
Atakuvuta huko kwa kona kona, ndiye atakufinyia finyia mahali ulimweka aibu kidogo kidogo, but is a good friend depending on how you brought him on board. So the best way to win a battle is to make God a good friend of yours, to worship him. You lift him, you make this God to become God. Unamsifu mpaka yeye mwenyewe anaamuka kwenye kiti, anakuja kutembea na wewe, anakuuliza niambie kile kitu unataka. Imagine kuchija mang'ombe 1,000. It was not an easy mean. Solomon amechija mpaka damu ilikuwa inawafika hapa. Ni ile kudherera damu inafika hapa 1,000. Mungu alimtorokelezea, aliwacha jamaa kwa sababu alikuwa amechoka, alimngoja alale. Alipolala kwanza maizi zinatembea huko kwa sababu ya hii damu. Akakuja akamwambia niulize ile kitu nataka nikupatie. Jamaa naye akamwambia wewe ni Mungu. Akaendelea na ile kazi nzuri ya kumsifu Mungu. Akamwambia wewe ni Mungu. Sijaiona Mungu kama wewe. Yaani wewe Mungu ulibariki baba yangu mpaka akakalia kiti. Ukampigania kwa maadui wote mpaka akakalia. Akakalia vizuri. Akaongoza vizuri. Akafanya kazi yako vizuri. Na hata ukamwambia siku moja mtoto wako atakalia hii kiti. Na umefanikisha. Hata akiwa kaburini anajua umefanikisha. Yaani Mungu, sijaona Mungu kama wewe. Huyo Mungu alikuja kamule kwa sababu hujasema chochote, nimekupatia vyote. Just telling God how good he is, how powerful he is, how special he is. He comes. You create the atmosphere for God's presence. What you need is the presence of God. When the presence of God inaingia kwa hii kanisa, everything works. Finances will come. Marriages will come. Successes will come. You don't need to ask God anything. He knows what we want. Anajua. Hata ukitoka nyumbani, alijua. Hata nikitoka kwangu, alijua nitapigia mtu simu, ninakuja nikimchukua, na atarudi, afuge mlango na arare, na mimi nikuje. Mungu alikuwa anajua hiyo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anajua utakuwa hapa. Alikuwa anajua utakuwa hapa. And things happen. And that is how God wanted, because I had praised God. Nilikuwa nimemwabudu. Nilikuwa nimemwambia hallelujah. Hallowed be thy name. Thy kingdom come. Then number 2. Once you worship God, you truly worship this wonderful God, you ask for his kingdom. Thy kingdom. Hallelujah. What is amazing? What an amazing thing to ask for the kingdom to come. When the kingdom comes, look at Kibera, what happened. When the kingdom of God entered Kibera in Saba, everything changed. You know the last time hiyo kiwanja ilihubiriwa? 2013. Na ni mzungu alikuwa ametumia milioni 14 2013. Akafika huko. Vitu zake zilipowekelewa tu kwa kirao. Vijana walijigawia akiangalia. Ilibidi polisi wamuokoe hapo. Sababu hata yeye alianza kugawanwa. Yeye mwenyewe. Walikuwa wameanza kumgawa. Hata concert zile mnaidaga, si lazima polisi akue. Hapo mliona polisi? There was no police officer. There was no police officer. The meeting was peaceful. Ilichukua vijana wanalala huko, vijana 15-20 wanalala mpaka asubuhi na hawataki kulipwa. Wanalala mpaka asubuhi wakichuka nini? Vitu vya ufalme wa mbinguni. They take care of you. Ukiingia huko naona vijana wote, ukiingia wote wanakukumbatia, wanakufurahia. Wale ambao walikuwa wakuvuruge wanakufurahia. Why? Because thy kingdom come. In your house, in your home, in your family, invite the kingdom to take control. When the kingdom comes, it comes with all the tools, all the equipment, all the forces, all anything that is in a government. Inakuja na wajoin. Bwana Yesu asifiwe sana. When Ruto comes to our village, na village yetu haina choo, by the time he comes, there will be a functional toilet. Na village yetu haina stima, by the time he comes, there will be functional stima. Village yetu haina simu, by the time he arrives, village yetu yote itakuwa na masti za Safaricom, ya Airtel, na ya nini, na ya Telecom. Kama zitakuwa hapo zikimngojea.
By the time he comes, barabara zote hazina lami, zitakuwa ni nywe. Why? Because the government of Kenya is coming. Bwana Yesu, life ina change. Maduka huko zinakuwa vibrant. Vijana huko wanakuwa vibrant. Vitu vibaya, crime ambayo ilikuwa inaonekana huko, yote inakuwa wiped. Because the kingdom is coming. Thy kingdom come. Now the kingdom has come in your house, has come in your marriage, has come in your church, has come in your village. The kingdom of God, Imerad, it lands with all the favors. It lands with anything that you need in your life. It lands with your school fees. It lands with the favors. It lands with your best clothes. It lands with your best tickets all over the world. It lands with your visas. It lands with your success. It lands with anything. Unasikia wanauliza huyu mtu anataka nini? Ati anataka visa mpatie. Huyu anataka nini? Anataka maji mpatie. Huyu anataka nini? Anataka stima mpatie. Huyu anataka nini? Anataka mpatie. Yani, because the kingdom is there to make everything work and be happy. Thy kingdom come. You just need to invite the kingdom. You need just to invite the kingdom. Once you invite the kingdom, everything will work. Nothing will stop. Nobody will be a challenge. Nobody will be an obstacle. Nobody will not move forward. Every move will be there. Every sickness is in your body. Because when the kingdom comes, this kingdom comes with hospitals. This kingdom comes with shops. This kingdom comes with the schools. This kingdom comes with clothes. This kingdom comes with cars. This kingdom comes with everything comes and gets associated with this kingdom. So you will not ask for the car, because already it is a package in the kingdom. Whatever you need is already a package in what? In the kingdom. Once you have worshipped God, you now bring in the kingdom. When you bring in the kingdom, everything that belongs to the kingdom, it is a package. So don't go asking for a car, and your package is an aeroplane. Failo yako imeandikwa ndege, imeandikwa nini, vitu vikubwa. Alafu unaenda kuomba nipatie pikipiki baba. Rina kashandololo seria na pikipiki na keria. Bwana Yesu asifiwe sana. It will not work for you if you don't understand how these things work. Until you are able to invite the kingdom to come. Until you are able to seek this kingdom, thy kingdom come. Your neighbor, thy kingdom come. That is more than enough. And the kingdom will come in a clean slate. Will come in a clean plate. Will come in a clean service. Will come in a clean heart. Will come in a clean body. Will come in a clean mind. Will come in a clean environment. That is when the kingdom will be released to come. And when the kingdom comes, you don't need anymore to struggle. You don't. You don't struggle anymore. You relax, because the kingdom comes with its services. When the government of Kenya comes where Ruto is, they come with all the services. Kila aina ya service ambayo inahitajika, the community will enjoy it that time when the president is there. So when you seek this kingdom to come and sit here permanently, all the services that you need from heaven, you get it. You get everything that you need. You don't struggle anymore, because you have invited this kingdom, and the king himself will come bringing it. Because already you have invited the king. When you worshipped, when you praised, you invited the king. So when the king anaandika, anasema tarehe fulani tunaenda Kenya, the system of the government inafika Kenya. Wakati uliona president wa America alikuja, kuna watu walikuja in advance 6 months. 6 good months. My FBI, my CIA wakashika mipaka yote ya Kenya, wakaingia wakatengeneza system hapa Telecom hapa, wakaingia wakachukua system za simu zetu zote, wakachukua system za polisi, za communication ya polisi, communication ya jeshi, wakaenda mpaka wa Somalia, wakashika system za Somalia, wakashika system za Uganda, system za Tanzania, mipaka yote ikafungwa, ndege zote zikafungwa, wakaenda Kenya Jomo Kenyatta Airport, wakashika system ya Jomo Kenyatta Airport, wakaenda
Ken Pisiki wakalipa Ken Pisiki 1 whole year. Muthondeka kabesa cigana in a day. Million ithano. We shall be giving you 10 million per day. Go home. They brought their own security team. They brought their own watu wa kutandika vidada. They brought their own watu wa chef. They brought their managers, their own. Wakaeka kila gadget huko zao own. 6 months prior the coming of the president. Hiyo ndio serikali. Ndege ikakuja, ile imebeba mudhamaki. Ile ilifika ya kwanza imebeba magari ya mudhamaki na si gari moja. Magari karibu 300. Na mbeleni chopa zilikuwa, meli ilikuwa imetua, meli ya vita ilikuwa already imetua Mombasa na iko na kuaga na kiwanja ya ndege ile jet fighter. Jet fighter zilikuwa 36 already zimetua Mombasa, zimekaa. Helicopter zile zilikuwa zikienda zikipita huko juu, civilians zilikuwa 75 of them zilikuja 6 months prior. Hiyo meli iliguruma 6 months non-stop. I move non-stop inaguruma. Ndege zinakuaga tu zinafanya practice 6 months prior. Serikali inakuja. Na nikusema tu alisema mwezi wa 12 tutaenda Kenya. Everything zinaanza kujifanya. Hivyo ndivyo Mungu anakuaka. When your appointment imefika, Mungu amesema faili ya huyu imufikie tarehe 12 Disemba. Prior to December, utaona a lot of changes zinaanza kufanyika kwa maisha yako. Vitu zilikuwa zinaenda hivi kopo, unaona vitu zinaanza kujirealign. Na maadui ambao walikuwa wanakupiga because they have sensors. This man is going to be blessed. Unaanza kuona, hey, jubuju, na umepotea sana. Kupotea nayo. Kwa sababu wameanza kusense kuna kitu kinakuja. Sasa wanataka kujialign, either kuvunja ama kufanya ukibarikiwa na wao wabarikiwe. Kwa sababu kuna watu watabarikiwa wakati utabarikiwa. Kwa sababu utapatiwa nyumba Ruda. Ukipatiwa nyumba Ruda itahitaji maid, itahitaji security, itahitaji maji, itahitaji stima, itahitaji mtu wa kuweka wayari. Yaani utakuta kuna, because of the blessing, serikali ya Mungu kuteremka kwako, kuna watu mamilioni watapata hiyo kitu. Watapata hiyo baraka. So that is how thy kingdom come. It comes to the every amenities that you need. Everything that you need. You don't struggle. Thank you.